na kuiweka Kenya kwenye ramani ya kutambulika michezoni. Haya yamejiri baada ya familia ya Henry Rono aliyevunja rekodi mara 4 kwa muda wa siku 81 mwaka 1978 kutaka serikali kutambua mwana wao aliaga dunia wiki 3 zilizopita kwa kumfanyia mazishi ya kitaifa na uwanja mmoja ama barabara kuitwa kwa jina lake kwa kumbukumbu. Rono, Henry Rono alikuwa mkimbiaji. Alikimbia huko ngambo na alifunja marego tumesikia karibu 4 kwa siku 81 na ametuletea sifa kwa hii nchi yetu ya Kenya. Tunaomba government yetu na county government watusaidie pamoja na county government wa Nakuru vile vile watusaidie kwa kukamilisha hii mwendo wa ndugu yetu. Tulikaa naye, alikuwa kijana mzuri mpaka tukaenda jeshi pamoja. Henry Rono alivunja rekodi ine abanywe kama Kiptum. Naomba serikali tafadhali msaidie huyu kijana ndugu yangu. As a legend and a hero like other heroes of this country, we appeal to the government that to assist this community and community of athletes so that we can get even a field in honor of Henry Rono.